Hi guys, so welcome to my YouTube channel. My name is Ona. I have a guest that he'll introduce himself. He also has a YouTube channel. Guys, go and subscribe to his channel and tell him Mona sent me here. So would you introduce? Wilfred Araka. Mi ni Mkisi. Naomi ni hapa hivi Kiumbu. Kama usaisikia Kiumbu. Ni channel yako inaitwaje? Oh, channel yangu inaitwa 7 Times TV. Okay. Na ulianza when? When did you start? The idea ilinikujia, it was 2020. Mm-hmm. So wakati nilikaa tu hivi nikawasa, nikaona azini niko na talent. Na hii talent nitaivanya aje? So nikafungua YouTube channel ilikuwa inaitwa Willy Prince of Comedy. Ikashika nikakaa na post fitu naweka fitu sika hit. But in a certain period ikafika mahali nikaweka kitu inaitwa copyright asini sikuwa naelewa about copyright. Mimi sikuwa nafuatilia fitu sangu vile. So ikafika mahali nika account wakanipea warning wanataka kufunga account. Na walinitumia message kutumia Gmail. But sikuwa nimefungua hapo ndani. Sasa mimi kustukia tu hivi nikapata account iko suspended imefungwa. So kila kitu ikaishia hapo. So nikakaa stranded nikashindwa what can I do now? Maana nilikuwa nimefika almost 1k subscriber. Oh, na vile mtu anatafutanga hizo subscriber. Eh, so kabidi niwaache sasa nikawaja for 1 week nikafungua nyingine sasa nikafungua 7 times TV. Nilifanya nichukue hiyo China niite channel yangu. I believe that 7 times ni a prized number, ni number ambayo imebarikiwa. Unaona? So it's a lucky number pia. Eh, it's a lucky number. time hii ni nitakuwa a TV now. Yeah. That's nice. Itatoka YouTube, itatoka online TV, ikuja into a station TV. CV watu wengine wakaniambia pana ungeita ile Willy Prince of Comedy watu wangekufuatilia haraka then upate subscriber wako wenye uko kwa nao. So nikamwambia there's no need acha tu ni weke hivi maana hii ni mipango ya Mungu. Hii ni mipango ya Mungu, kufungiwa account ni mipango ya Mungu. So kupitia hiyo nime learn something na nikajua God's time is the best. If you are comfortable, unaweza tuambia. Yeah. Oh. If that is okay. Mimi niko na umri wa miaka 22 saa hii. Kwetu tuko watoto 4, 2 boys, 2 girls. Nani ndio mkubwa? Mimi ndio mkubwa. Nafuatwa na kijana mwenye ako saa hii form 1. Na msichana mwenye ako class 7 na mwingine ako class 4. Lakini sasa kwetu hatuna msasi. So mimi ndo msasi. My mom birthday la TCA January ndo alikufa. Na my dad alikufa kitambo wakati nilikuwa I think class 4 but hapo wakati nilikuwa class 4. So tukalelewa na maadhi. Eh, mimi so ndo nasimamia. So first kwa ninajua lazima simamizo vitu sote. Sasa ikabidi ukue sasa mama na baba. Ikabidi sasa nikae mama na baba. Na unajua kulea watoto wadogo. They can't understand you. They know everything is possible. Wakisema kama wanataka kukula kitu fulani, you have to provide. Hakuna iti, hakuna pesa, hakuna nini. I know kids, niko na pia wangu na hata ukimwambia hakuna yeye hata. Yeah, they don't know anything. In terms of school fee, akituma pesa, lazima ulipe hiyo siku ama uende hadi kwa shule uongee na mwalimu. Kwa maana yeye hata kuelewa, atakwambia mimi nataka kurudi shule. Kama provide school fees, anaanza kulia kama hiyo. So anaanza kukumbuka vitu mingi. So inabidi ujitume. Nafanyanga sales. Nafanyanga sales. Kwa hii kampuni ya Sun King. Ndio nafanyanga na kupata kitu kangu kadogo. List na wa support tu. Na biashara iko sawa sahi ama tuko the same?
biashara ni ngumu. Mm. Biashara ni ngumu, kitu yenye nafanya ni sema ni ngumu, maana ukienda ukipata client unapata pia yeye ako na majukumu yake. Mm. So kumkoni visa achukue your product inakuwa shida. Mm. So biashara siwezi sema ni laizi, hapo ni ngumu. Toto tuelezea hii something ina deal na nini, at least wenye wako Kisii even Nairobi simnaweza ta deliver. Eh. Hey. Eh wao wa nini? Anaweza kumneza support at least mumsikia end of the breadwinner. The breadwinner and he's still young for that role actually. So mneza support in any way possible. You can. Ebusa unene ndio mna ina deal na tuko na product za lightning. Kuna dinata kasola, tunataa moja, kuna ile ya balipu tatu, na kuna ya balipu tano na motional sensor. Kutoka hapo tukuna tifi, tukuna chikokoa, tukuna tangi, tukuna fan, tuadi simu ziko. So, unaweza chukua malipo ya pole pole, pia unaweza chukua cash. Na mbona ujakuja na hizo products zako? Wasino tukulibea adigo. But then we've bumped, nimebumped, tumepatana tu hapa kuhuta. Tumepatana hapa, we met with him once. So leo tumepatana, tukamua, let me interview him a bit to know about him. Yeah, see, and then please support him on his channel or anywhere you can. Yeah, guys. Sawa, watoto wako bulama. Yeye wako government school maana can't about private. Alafu na manko zako wa support kama tu walikuachia kila kitu jukumu. Hakuna teacher yango, teacher aunt hakuna. Hakuna hata jirani. So kama hauna kitu tuseme kama hauna food. You have to sleep angle. Lazima ulale ncha. Kisho ukipata ukule. So hakuna mtu mwenye anakusupport. Kila ukisema tuseme umepata mtu mwambie your problem, pia yeye analeta sake. Ama inakuwa ni vigumu sana kukusaidia. So inabidi tu unyamaze na shida zako. Uombe Mungu tu akusaidie. Oh, we've had this story, so I'm going to ask you. Let's say it's 77 Times TV. Ina deal sana sana unaweka vitu kama nilikuwa nataka nianze ku interview watu kama wewe. Na comedy, maana mimi I like comedy. Na kitu kama kitu inaitwa loyalty test. Unafanya sahihi na kusaidia sana ama unataka usaidie zaidi? At least uweze pia kusaidia watu wengi. So mi kitu yenye naweza sema kwa hii kazi inafanya, of course inaletanga mapato, unaweza tumia kukula na kununua kitu kama sabuni hivi, but haitakusaidia kufanya vitu mingi. Unaona, zini the population iko wengi na mahitaji kwa juu. So mahitaji kwa juu kuliko pesa. Unaona, mimi kitu yenye naweza sema, sababu sijafikisha mahali inaanza kulipo na YouTube, mtu yeyote mwenye atafeel like atanisaidia, ataweza nisaidia, at least nikimfon na mimi nifike mahali naweza jisimamia mimi mwenyewe, you can support. So you had him. I'm not good at interviewing. Shukuru wote, naomba mkaweza kusubscribe to 7 Times TV. 7 Times TV iko kwa China. Uziandike 7, uandike Times, uandike TV. So, support me na natumai tutasonga. Thank you. Welcome to next video. Iko digital. Eh, vitu ni digital. Aya. Kumbe mimi pato niko onyoreki. Aya. Kumbe hata wewe unajiona? Unajiona vizuri kabisa. Kakipu nimeona. Aya, famous. Na unajiita aje? Mimi? Eh. Hata mama yangu hakuniambia jina vizuri. Kwa hivyo unajulitipea jina gani? Mbona unaonekani huko, mimi naonekana na huyu anaonekana, wewe unaonekana? Si tunataka wewe ndio uonekane na huyu. Kwa nini? Si kwa sababu wewe unataka? Yes. Nilikuwa nataka. My name is Steve Maraka. Oh, azijui Kiingereza. Jina langu. Jina langu ni ndio jina.
Wewe mbona unaonekana? Hebu wewe onekana kwangu. Na wewe umeonekana. Nice. Eh. Sasa wewe kazi yako unafanya boda boda ama? Wacha kwanza nibaki. Ni kiwaba. Saya si kuata namen. Si kusari kau sekitar. Ani sari orang kiri orang bani. Sekianga mukisi. Aki sari am tu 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 saya macam anjiani. Mana muda makoli. Boja. Aki wa. Kuanjia. Ani tu makoli. Sindio. Sekitar. Aki wa tu saya macam kita macam yang so wewe. Bona aku kuita esukuku. Esukuku. Amas kuku. Sababu mimi ni sariwa nyumbani. Nikaitwa Dismas. Kumbu unajua jina yako? Nabatiza tu. Nandrakugaini sababu. Nikikuwa na mamba, sina mama alifariki. Na papangu, ni yatima ya. Nikiwauliza mbona amuku nita Esuku. Sasa nikaitwa Dismas Maranga Ratemu. Ulikuwa kuna wacha kwanza. Kuna swali uliniuliza. Kasema unafanya gani? Kuna kono kwa boda boda. Nafanya boda. Next. Sasa kazi unaionaje? Ni kazi. Sio ngumu sana. Sisi ndio tunafanya inakuwa ngumu. Kiaje sasa hebu nieleze. Kwanza ni ile. Mafuta wa reduce every si wameshukisha. Wameshukisha sasa. Mafuta imerudi chini. Tuko sawa sawa. Na kafi ime? Ah, kafi imeenda. Tuseme kama ulikuwa unataka kupea rais shukrani kwa maana alitoa kafi na mafuta. Kwanza sio hivyo. Ingekuwa rais anarudi miaka 15, tungamwangaza tena nyingine 5. Ikuwe 15. Sababu huyu jamaa ni mtu ana kwetu wengine kusema ati ni aso la wili paro. Atujike ni anaenda kufanya. Lakini huyu si angekuwa anaifanya saa hizi vile bado ako serikali. Unaona huyu rais wetu? Ni kama Obama. Angerudi tu tena miaka ingine 5. Tungeendelea sababu huyu ni mtu sijua kuna damu ya binadamu. Sababu tukiwa na shida anatutetea. Kavyu maskari walikuwa wametufanya sana. Mwanzo walimenunua magari kutoka kwa hii kwetu. Na wewe baba yako na watoto? Eh? Uko na watoto? Kwani mimi niko na mama? Aye. Anisha uko na bibi? Uko na bibi? Niko na bibi. Msichana mkubwa. Anaitwa Nyanya. Nilimuita na accident ilipatikana hapa. Nyanya yangu alikuwa anakuja kuniona wakati niligonga hospitali ya Kisomariano. Alikamgonga hapo. Nikitolewa hospitali hapo anajua nimetoka, nimeripiwa na wao kwa mbele yetu. Kurudi hivi akakufia kwa mikono yangu. Kuniona hivi akakufa. Sasa niko na watu wawili. Akanaita Nyanya ama tumuita Christine sasa kwa jina ya nini ya Mungu. Ama tunasema ni ya Mungu ama tunasema ni ya hiyo ni ya Mungu. Christian. Na Nyanya ni ya Shetani. Nyanya ni ya kinyumbani. Nyanyangu alikuwa nyanyangu. Kwa hivyo mnamutanga baba. Baba. Aya, haka kengini ni babu. Babu ni babu yangu. Alikuwa na masese. Alifariki na akakasariwa miezi mbili. Sasa mimi sioni kama watu wengine si naona kama ndio wanafanya uchumi inakuwa ngumu. Watu kama wagani mimi sijui si elezi. Sasa ni kwa. Okay.
sahi ni kupereka maybe kero kama kisi town. Eh. Shuma futa bado ni ire ire. Sahi waje ni kudai se bigbi ni mia. Bigbi ni mia, gari ni 50. Sahi yo wakati yo ni kupa na kupeba bado ukona ire uchume ire ire bado. Unataka? Itasa kuambia 150 katika. Sita kukuna. Unataka ire mia. Kama hii mafuta ikurudi jini, sahi nikiaka mafuta ya mia, sindasho, nero. Simu kabla umbebe, hata njini mnafanya makosa. Kabla umbebe, simu na wakri pesa mnafanya. Akikata, usimu bebe. Sindio? Sahi, wajiba simu kuambia. Asante kwa kuwekea hivyo. Lakini kabla ni... Umenikata, ni kama kuna kasoma hivyo. Kidogo, kabla ni pande. Lazima niko tumediscuss na mimi niko na 100. Ukikataa si utaenda. Hakuna ku discuss sababu kwa kadiri nilipepea so. Hapana, hiyo bado ni so. Hiyo si biashara. Wewe unafikiria bado so. Hiyo si kuungi mkono. Wewe ukipanda gari ama pikipiki kama uko na 100 na gari amekwambia 150. Nilikupepea. Simtamalizana akisema 100 akikubali ndo utapata. Okay. Nilikupepea anga so bado. Nielewe? Sikuelewi. Hiyo tutaangi mpaka kesho. Sababu wewe ndio pia uko na uko na sina naona yeah. Ndio niko na watoto unasema uchumi umeenda juu zangu aka kako standard 7 nyanya yako kile nimekuambia anasoma academy akalipenda 1200 nikienda shule waniambia 15 si ndaone hii shule tani imeanza si utauliza kwa nini ni 15 Wani wewe, unafuata upepo. Ukiambua ni 15, ati unakupeana. Sinilazima ulize, kwa nini ni 15? Asa kusema, kuna maindi. Kwa hivyo pia ni binadamu vile unasema, ndo anafanya uchumi na kwangu? Ngumu. Guys, you've heard him. He's a little bit touchy-touchy. And he decided to leave me. Sasa mkutano ulikuwa wapi? Unajua nimekuja kwa mkutano nimefika katikati. Omoyo ndio chikura. Bona kwa ambikire. Kwa tele sijui anzie wapi. Oh, ndio chikura. Ngapo manyano hiyo kale nasi, asini nasi ya. Oyo. Subscribe. Sana. Ndio ila bantu wa mabanga. Sini mula bwana yanyo ari undene nire. Yari kone michano nabwate. Nabwate gari atari gutenie tokoro. Iga bantu ba minta ba gusi. Vamos supporti. Vamos supporti. Bamate kento kego na subscribe. Mia mono maranga. Nasa ako konye. Machi kule chonyo ore. Ekaro nyasanya kubuki kutole bijai. Na tarichi kula ya. Ya chi YouTube. Ya. Haya mbia mono maraga. Eh? Bing mona. Hai. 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 Okay, so bye. Hope you enjoyed the video. Thank you, thank you. There will be a part two where I'll go to his your hometown, isn't it? Yeah. Yeah. God bless you. Yeah. That's why it will be two and planned for, but the next one I'll go and visit him at his home. So, so. Yeah. So. Okay. So I'll be coming tomorrow. We've had him. I'm an invite. So bye.